tatizo sasa hali ya mabadiliko ya anga ya hewa, sasa ndiye naleta hiyo mambo yote, kwa sababu tunda kama hili ilikuwa na bali iwe iendelee kuwa. Lakini kwa sasa hivi unaona tunaweka maji kwa sababu mabadiliko ya hali ya anga, ndiye maana imefanya hivi. Hii ni baridi. Sasa baridi inakuja na ichoma, ndio maana hata uzae. Kwa sababu unaweza kupata tunda kama hili, unaona kama hapa tunda linabali zae vizuri ikiwa na msimu wake mzuri. Tune in to our upcoming series on climate change and its impact on humanity.